阿仔为阿婆，我只看在看你，咱两个共相干费，我你相干在了。阿仔，我你咪我也是有共相干，我要不然那股份忘给相干，唔顾不我一顾不啊，唔相干哦。你忘给相干哦 ，surprise， 哪一段？我中，我冇不打，你冇不打呗？哎，我要不到时你为我到这个苦我到这个苦苦。对，我你去飞个，你去上班，我帮 surprise， 我也那可能相干哦，那相干，那相干，阿父唔顾不我，唔打唔唔打唔得呐。对，那么哈巴嘛哈巴嘛哈布巴嘛哈布巴。Dio, nikifika tu mwenyewe tu unaanza kupata utamu. Dio, afu utamu umepitiliza unajua? Ha? Utamu unapitiliza. Umenua? Wewe utajua uko huko bana, utajua uko kwa twende. Sasa wapi? Nataka kuonyesha. Wapi? Kwa hiyo nikifika uwapo utamu unanipa mimi peke yangu. Usimenunulia mimi peke yangu. Aku, aku sasa peke yako. Wote wote wawili wawili. Ndio. Sasa huo mtungo huo. Mtungo? Eh. Au, sasa mtungo bana. Ila hata kama mtungo sio mbaya, si wawili tu wote wote. Nasikanga mtungo ndo kwa mtamu. Mtungo na kwa mnasaidiana. Unakuwa na buni vitu vingi vingi kidio cha kumcha kumshinda mzio. Ndio, alafu wewe hapa sasa tunakalia, afu naanza kushughulika sisi. Wayo. Yaani hapo sasa hapo unapata kwenye kukalia hapo. Unapata hapo. Twende basi. Wewe hapo unapenda mambo ya ajabu ajabu ila sio mbaya. Unaenda mwenyewe. Ah, twende tando kaone. Ndio tumefika? Ndio, tumefika. Sasa huo mshangao uko wapi sasa? Mimi natafuta utamu hapa, si bora. Mshangao? Tulia sasa utaona. Njeri kama umeniongopea Njeri, nitakachokufanya. Unanijua vizuri mwenyewe, unanijua mwenyewe mtoto wapi. Hizi si mia hii. Sasa si ndio? Ndio mia hapo nimeokota. Nimeokota. Wewe mimi unanisumbua, mbona unafanya surprise? Unaletea si mia mimi? Mbona umeitupa? Sasa umeniongopea. Yokote, yokote kwanza. Nikula na rafiki yangu, afu wewe hapo unaitupa. Ndio. Wewe tumekubaliana kabisa tunaenda kupiga na mtungo. Hata mtungo yenyewe si ndio huu tunakula wote. Hata kitu hapo kinua tuna ndio si bagia moja. Si ndio bagia hiyo tunakatiana huku na huku tunakula. Nionyeshe utamu. Utamu. Si ndio huu hapa utamu. Akili yangu ilikuwa ishavurugika. Ulivyoniambia tunakuja tunakalia utamu, mimi nikajua huku tukifika kutakuta libaunsa, libonge lenye gentleman. Limejilaza lina shughuli za kufanya tuanze kulishughulikia. Hata eti baada ya kulishughulikia ile wanaume unanionyesha simia. Ile wanaume? Ndio. Ajabu ajabu nikasema leo ni kukomo wewe. Ndio, hakuna cha mwanaume wala cha mwanamke hapa. Ndio, hapa kuna shilingi 100 tunataka tununue bagia tule. Alafu cheza na wewe. Alafu leo sikukuu ya wajinga. Shoga yangu kipao unaijua? Habari yake ni nayo. Unaijua vizuri. Habari yake ni nishai kukuta shughuli yake. Nishapiga show yake, show zake nza kibabe. Mm-hmm. Jamani wanaume naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa tipawa. Mpo? Eh? Inakufanya namfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano. Ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Mm-hmm. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Mm-hmm. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna. Nguvu unakuwa nayo mwanaume ila pale inakuongeza maradufu. Wewe unapoishia hapo hapo tu, tipa hapo ndio inakufikisha mara usika. Ili mwenzako naye alizike. Na kuna namba mbili tu zinazopatikana. Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu. Jamani, 0756. Upo, tena nisikize 0756. 52 64. Na nyingine 0718 3911 73. Wewe ukishachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia tipa poda. Piga kelele kwa tipa yake. Wewe.